Jambo, kwa majina naitwa Agatha Burnett, ni guide chipukizi mwanamke wa mwaka 2020. Na sasa hivi tuko kwenye ofisi za Tanapa za Burigi-Chato. Na sasa tunaelekea kwenye hifadhi ya Burigi-Chato kwa ajili ya game drive. Safari ya matembezi. Safari ya boat na tuna furaha sana kweli. Tuna furaha sana kwenda Burigi-Chato na tunapenda kuwakaribisha Burigi-Chato.